Mama kula, mwache Mungu afanye kazi yake. Kikubwa ni wewe tu na imani. Sawa mamangu? Sawa, nimekuelewa mchungaji. Basi tuendelee kula. Jana ulikuwa wapi? Jana mbona nilikuwa nyumbani? Usitake nianze kujieleza sana, na nafikiri unanijua vizuri. Jana nimekupigia simu tangia asubuhi ulikuwa upokee. Nikaitrack simu yako. Nilikuwa naingia kwenye ofisi moja hivi na sikujua ulikuwa unaenda kufanya nini. Lakini baadaye nilikuona sehemu za starehe. Babe, nilienda tu kutembea. Hakuna kibali nilichokifanya. Nahisi bado utaki kuongea ukweli. Samahani mpenzi wangu. Nilipewa tu pesa ili kumchezesha ule mkaka. Hakuna kibali cha kifanya. Please. Kwa hiyo ilikuwa ni pesa, sio? Yes. Sawa. Ni vizuri. Endelea. Nimefanya kazi kubwa sana mpaka hapa nilipofikia. Lakini ndio mtu alikuwa ananiumiza kichwa sana. Lakini kwa sasa nimeshamkamata aswa, wala sina shaka. Kilichobaki ni kwenda kwenye nyumba ya ibada tu. Nikishamaliza kiapo changu tu basi, ndoto yangu ya kuwa tajiri wa dunia itatimia. Ndoto yako imeshatimia, lakini usijisahau. Kuna vitu unavifanya vitakuja vikutie matatani. Samahani sana Malkia, kama kuna kitu kibaya nimekifanya, naomba nikijue ni kitu gani hicho. Wewe una uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote unachotaka. Hakuna haja ya kuita watu ovyo na kuwapa nguvu za kichawi. Hapo umekosea. Nisamehe sana Malkia. Nitaleka hilo swala sawa. Na sitapoteza tena muda. Sawa. Vita bado ni kubwa. Kuna mtumishi wa Mungu ameungana na mama RK. Wote kwa pamoja wanawasha moto kutukemea. Tusifanye chochote. Sasa basi, naomba uwe bega kwa bega na RK.
uhakikishe hapati ufahamu wa kinachoendelea. Zimebaki siku chache sana. Tutasafiri kwenda kuzimu yaliko makao makuu ya kuabudu. Sawa Malikia, nitafanya hivyo. Hakika siku za mwisho zimeshawadia. Maovu yote unayoona yashatabiriwa kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa 15 mpaka 18 umeelezea vizuri chapa ya mnyama 666. Anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mikono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, na maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Umeona mama? Hivyo basi tunagundua hakuna kipya chini ya jua, kwa sababu haya yote yalishatabiriwa. Ili neno la nabii litimilike inabidi yakamilike. Namna gani sasa tunaweza kuyashinda haya? Ni kwa kuzidisha maombi, kuitengeneza imani yetu iwe thabiti, kuwa karibu na Mungu wetu, kwa sababu kipimo cha imani ya Mkristo ni majaribu. Sawa mama? Hatutaki kuwa na wasiwasi, kwa sababu sisi tuna yule Mwokozi mwenye kutusimamia na kututetea. Amina. Nambo, sinono umeniita. Nimekuita hapa ofisini ili ukaendelee na kazi zako. Bosi jamani. Kwani kuna shida yoyote bosi? Mbona kila kitu kiko sawa tu, kuna chochote nilichokosea bosi wangu? Lile bangili tayari nimeshalichukua. Ukihitaji msaada, utakuja ofisini kwangu. Ni bosi. Mbona? Thank you.
Karibu. Karibu kai. Sina haja ya kukaa. Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja ofisini kwangu bila kubisha hodi? Mimi naitwa Ben Lee. Na nimekuja hapa kwa sababu ya mwanamke mmoja anaitwa Sabrina. Sabrina? Mm-hmm. Unafahamiana naye? Ni zaidi ya kufahamiana kwa sababu yule ni mpenzi wangu. Oh. Kumbe. Sema nakusikiliza sasa. Jana nilimwona mpenzi wangu anaingia kwenye hii ofisi. Lakini usiku nilikuwa na naye sehemu ya starehe. Kwa hiyo shida yako ni nini? Swala sio kusikia shida yangu. Swala ni kushindwa kutekeleza shida yangu. Nimekuja kukuonya. Kwa sababu nilichokigundua hapa unamtumia mpenzi wangu vile utakavyo kwa sababu ya pesa zako. Bro, achana na mwanamke wangu. Nafikiri tumeelewana. Bosi. Yeah. Kuna tatizo gani? Amna tatizo kijana wangu. Wala usitie shaka. Karibu kae. Aha, niambie sasa. Nimekuja kukuomba ruhusa bosi. Kwa sababu uliotoka likizo imeanza na sasa hivi tumebakiza wiki moja tu tunarudi kazini. Sijaenda kumuona mama. Kwa hiyo nimekuja kukuomba kesho niende nikamuona mamangu. Sasa kwa nini usifanye likizo ijayo ili kwa sasa hivi siku zilizobakia hizi ujiandae kwa kazi. Mimi nimepanga nikienda nitarudi sitolala. Sasa usichelewe kurudi. Maana jioni kuna sehemu nataka nikupeleke. Okay. Haina shida, nitafanya hivyo. Huyo akifika kwa mama yake, lazima ataonana na mchungaji. Mambo yataharibika. Hapa lazima nifanye jambo.